Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Kwenye sehemu ya pili ya makala ya Batuk, mabinti na haki, mwandishi wetu Seth Olale anaangazia safari ya kutafuta haki ya waathiriwa wanaodai kunajisiwa, kudhulumiwa na kuuawa na wanajeshi wa Uingereza Batuk katika kaunti za Laikipia na Samburu. Chaula Memusi mwenye umri wa miaka 22 amesalia kuhudumiwa na mamake mwenye umri wa miaka 45, Memusi Lochede, katika eneo la Archers Post, kaunti ya Samburu. Wakati alipata accident, tukapeleka Kerwa hospital. Biriti wakakuja wakalipa hospitali na alikaa 3 years sosi. Wakalipa, wakasema wataki kesi. Wanasema watashughulikia maisha yake, lakini baada ya kuleta nyumbani walienda wajarudi tena kushughulika mpaka sasa. Chaula alinusurika kifo baada ya lori linalodaiwa kuwa la wanajeshi wa Uingereza kumgonga na kumjeruhi vibaya mwaka 2019 alipokuwa anavuka barabara. Inafaa British wachukuliwa hatua, walipia hawa wenye wamedhulumu hawa na walipia haki yao. Kulingana na ripoti ya afya kutoka kwa idara ya upelelezi katika kituo cha polisi cha Archers Post, kaunti ya Samburu, nambari ya ripoti ikiwa OB 13231, mwaka 2019, Chaula Lechode alikuwa na miaka 17 wakati huo. Sasa kama unini mtoto kama huyu, sasa maisha yake imeharibika hivyo. Sasa sana mguu moja. So ni kama hii ni nini yake ya life, ataishi kwa hivyo maisha yake yote hivyo. So nataka tu amsaidie, at least aishi maisha poa. Memusi na mwanawe Chauda walikuwa miongoni mwa washahidi waliofika kuwasilisha kilio chao mwezi Mei mwaka 2024 mbele ya kamati ya bunge la taifa kuhusu ulinzi na masuala ya kigeni inayochunguza malalamishi dhidi ya wanajeshi wa Uingereza Batuk. Hata ikichukua muda, lengo letu sisi kama bunge ni kuhakikisha kwamba haki na ustawa inaweza kufikia wale ambao wameathirika. Nataka kuhakikishia wakaazi wa eneo hili kwamba kamati hii ya bunge ambayo mimi mwenyewe naiongoza kama mwenyekiti na hapa nataka kuwaambia kwamba watulie, kwa sababu sisi wenyewe tutaiwakilisha kwa bunge, and hii committee ni one of the serious committees. Na tutafanya kazi yetu na tutahakikisha kwamba haki imeweza kufanyika kwa wakaaji wa eneo hili. Mariam Juma mwenye umri wa miaka 18 pia ni mwathiriwa. My mother passed when we had no house to live, because the house that we used to live was a Manyata house. Maisha yake Marian yalibadilika mamake alipofariki. Sasa sababu ningependa kujua sababu yake kututoroka, sababu ya kutokutusaidia, na kuna mtu alimkosea. Na sijaisikia mzazi anatoroka mtoto wake, cause mtoto ni innocent, hakuna kitu amemfanyia. At the first point pia hajaniona. Ninashangaa mbona alituacha, alitutoroka. I don't know, that is what I'm just ina ring kwa akili yangu. Nashangaa mbona out of the blue aliamua kututoroka.
Marian alisalia kuishi na nduguye mkubwa Manjelino Lomanat. Afadhali at least mtoto angesomeshwa, apate haki yake ya juu. At least apate kujengewa. Hii shamba imekaa hivyo bila hakuna nyumba yote. Sasa hizi ni miaka 18 bila huwa tunakomboa tu nyumba kila mahali. Kama vile Lechode na Chauda, Marian Juma aliwasilisha kilio chake mwezi Mei mwaka 2024 mbele ya kamati ya bunge la taifa kuhusu ulinzi na masuala ya kigeni inayochunguza malalamishi dhidi ya wanajeshi wa Uingereza Batuk. Naangamia hapa, utalaumu nani? Mimi. Guy. Jenerika Namoru mwenye umri wa miaka 28 anadai kupachikwa mimba mwanajeshi wa Uingereza. Alijifungua mtoto wa kike Nicole mwenye umri wa miaka 5 sasa. Mpaka kuna penye imefika anasemanga, mama sasa mimi sitaki kuitwa mzungu. I don't know how she takes it, lakini sielewi mbona alifika hapo. Sijui kama ni vile anachokozwa sometimes. Jenerika aliwasilisha ushahidi wake mwezi Mei mwaka 2024 mbele ya kamati hiyo ya bunge. Anauliza kwani baba hakuji? Huwa sasa namwambianga baba ako mbali, na penye ako mbali lazima tupande ndege. Na ndege ni kama 100,000 na. So nikimpea that statement sema kwa hivyo lakini atakuja, nampea yeye, namwambia tu atakuja. So nile kumwambia ako mbali sana, but atakuja. The Royal Military Police at around 2002 conducted investigations onto these allegations of rape, which in their conclusion they did conclude that there were some incidences of this abuse, and I've seen several recommendations like in the 3JRC report, which also note that there were abuses and sexual violence perpetrated against the Samburu and Maasai women by the British forces while training in Doldo. But all these reports have been left to, rot in shelves. I mean, there has been no meaningful implementation of the recommendations in this report. Kwa miaka mingi sasa haki haijatendewa waathiriwa, na sasa uchunguzi unaoendelezwa na kamati ya bunge kuhusu ulinzi huenda ukawapa matumaini. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika eneo la Achas Post, kaunti ya Samburu.